tusichangie maneno ambayo haina maana inagawanya watu. Najua sisi Kikuyu yetu ni kidogo. Tuko na vocabulary, tunajua Mwathani Agosho, Moriega, Ngaino Mwega, hapo. Sindio? Sasa tunangangana hapo. Sasa musiturudisha nyuma tena tutafute dictionary. Kwa sababu tunasema, tumesikia hiko ingine sasa, inaitwa Komerera. Sasa hiyo atujajua ni gani hiyo tena. Tumesikia hiyo ingine anaitwa Tugunia. Sasa hiyo ingine. Sasa jameni, siwacha tutu soe hii ya Mwathani Agosho na tuendelee mbele. Ama munasema tufanya na mwagadi. Sina mna hiyo? Na waomba jameni. Kwa sababu sasa hii vocabulary yetu ni kidogo. Sasa tutachanganyikiwa hapa katikati. Sisi wengine tutapotea. Lakini mimi naamini vile naibu wa rais amesema, tuungane, tushirikiane, tuweke amani, sisi wote tuchangie katika kuhakikisha Kenya yetu ni Kenya moja. Kenya ambayo Wakenya wote wanajivunia kama wananchi wa taifa letu la Kenya. We want the best for this county and for our country.